Nzima kwa ujumla. Na kilichonifurahisha tu katika taasisi ni kuonyesha kama wana moyo wa kuwa na umoja wa amani. Yaani kufanya kazi na umoja wa amani. Nimetembea maeneo mbalimbali Dar es Salaam au tukiwa na wenzangu hapa mashuleni na sehemu mbalimbali, lakini ninyi mmetufurahisha sana. Kwanza mmetengenezea tisha. Kwa hiyo baada ya kuondoka hapa, kinachofuata ni taratibu sasa zifanywe na watu wa chuo hiki cha Ken College pamoja na watu wa moja wa amani, wakae pamoja waangalie ni jinsi gani wanaweza kufanya tufanye alambe kwa haraka mno, ili tuweze kupata aidha milioni 25 au 30 kwa ajili ya chuo hiki. Na sisi tukifanya hivyo tutabarikiwa sana juu ya chuo hiki, kwamba hao mashujaa mnaoona katika mikoa yote tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana kwa habari ya Ken College na tukafanikiwa. Kwa hiyo ningeomba sasa hilo tuliondoe kwamba limepita. Lakini swala lingine ambalo naliona hapa ni swala ambalo linahusu changamoto hizi ambazo ni nyingi sana, lakini au mbele yako unaona ni wanafunzi mbali. Namba kwanza, unaweza kidole kimoja. Cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, unganisha. Kwa kweli ni sana mara klasi mbona natumiza vichwa kwamba tufike mahali tuanzie taasisi ambayo itoke na eneo kubwa, ili sio tu masuala zima ya kufundisha, lakini tuweze kuachana na viwanda kama Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na kusema nchi ya viwanda. Kwa hiyo tukishapata eneo, maana yake sio tu mafunzo, tutengeneze pia fursa za ajira. Mafundi wapate sehemu ya kupata ajira. Shule ya wazazi ambayo inakushona sare kwa gharama nafuu, basi sio sehemu nyingine ila iwe chini ya taasisi ya Ken College. Kwa hiyo nasema asante sana mimi rasmi. Ndugu mgeni rasmi, kama na mali kwa sababu gani? Uvujivu wa mali inaweza kuwa tatizo kubwa sana. Ustawi wa jamii kwa tatizo kiasi fulani, na moja kwa moja pia maendeleo kuanzia ngazi ya familia,
mpaka kitaifa sio kweli haitawezekana kufikia hatua maendeleo. Nafikiri mmeona matukio mbalimbali kwenye nchi mbalimbali nini kinachoendelea endapo amani itavunjika. Naomba muweze kuwa mabalozi mkirudi huko kuhakikisha kwamba mnakuwa mabalozi wa amani. Na sasa hivi ningependa pengine baada ya subira mje mchukue fomu ili muweze kuwa mabalozi muendelee kuongeza ujumbe wa amani kuza amani kuendeleza familia mpaka kitaifa. Pia naona pekee napenda kuwashukuru wanafunzi kwa kujitoa kwenu kwa namna pekee hasa wale mafundi ambao wameonyesha matukio mbalimbali. Kusema kweli ni jambo la pekee na kama mgeni rasmi alivyosema ameona utofauti kana taasisi yetu na sehemu mbalimbali ambazo zimeenda. Kusema kweli nawapongeza sana sana kwa kazi nzuri. Kwamba nashukuru sana kwa ajili ya zawadi hii ambayo nimepewa na watu wa wanasema kisiwa kisiwani wapya eneo la wapi eneo la pwani. Basi tuseme tu kwa ushirikiano huu mzuri na sisi tutadumisha kwa ushirikiano mzuri kwenu. Na hata hivyo nitoe tangazo tu rasmi, natakiwa toe mwenyekiti wetu wa mkoa na nitoe shukrani tu kwa Watanzania wote kwamba kwa kweli taasisi ya Umoja wa Amani ni taasisi ambayo inaweza kujumuisha watu wote. Nashukuru sana wananchi wa eneo la Tegeta kwa ushirikiano mzuri ambao wamefanya ikiwa ni pamoja na chuo cha Ken College kusaidia kufikia mahali hapa tulipo. Kwa hiyo hizi ndio shukrani zangu kwa Tanzania wote kwamba watu joint ndani ya taasisi ya Umoja wa Amani tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba amani inakuwepo hapa nchini. Asante sana. Wanafunzi wanaume sina.
watoto, kuna watoto wa kike tu watu ndio niliona. Kwa hiyo kwa shule hii ya Ken College na nafundisha kitu kama hicho. Ufundi wa kushona. Ana Suleiman. Kwa tukio la leo mimi ni mwanafunzi wa Ken College na nasoma ufundi kushona na kudalizi. Tukio la leo ni zuri sana, tumejifunza kuhusu amani. Tuna hakika wale wote watakaoona katika televisheni zetu watajifunza vitu ambavyo na sisi leo tumejifunza, na wataona kwa vitendo tulivyovitenda, na wao pia watajumuika na kuweza kuhamasisha amani katika nchi yetu. Naitwa Jessica Adolfu, nasoma shule ya Ken College, nasoma kozi ya ushonaji pamoja na kudarizi. Toka nilipoanza mpaka sasa nimeweza kujifunza fashion mbalimbali ya nguo za kike na za kiume. Kwa yote anayehitaji atafute kwa nambari ya simu 0687 15 79 26. Asante. Tanzania, Afrika na duniani kote. Mkurugenzi wa taasisi ya Ken College of Equity. Leo tushikiana na Baraza la Umoja wa Amani Tanzania, tuko pamoja na rais wa taasisi hii Bwana George Wilson. Tumeshirikiana pamoja kufanya zoezi la usafi na pia kutoa elimu kwa jamii kuhusu swala zima la kutunza amani. So kweli zoezi limeenda vizuri kuanzia mwanzo hadi mwisho, limekuwa la manufaa sana sana. Tumepata matukio mzuri kwa jamii na kupokea elimu vizuri kuhusu umuhimu wa kutunza amani. Amani ni kitu cha msingi katika jamii, yaani pasipokuwa na amani sio rahisi kuwa na maendeleo katika jamii. Pia ningependa kuchukua nafasi pia kumshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa kuanzisha na kushirikiana nasi kwenye chombo cha Umoja wa Amani Tanzania, na kweli tumepata manufaa. Ni rais wa aina yake, anaonyesha uzalendo kwa kuwa pamoja na hii taasisi ya Umoja wa Amani Tanzania iko na lengo la kutunza na kulinda amani iliyopo. Asante.